Wanataka kwenda kumteka Malkia. Nipe mbinu nzuri ya kumfikia Malkia. Hebu rombeni mniache. Upofu wa mamangu jana hatusi kumtukana mimi. Mamangu ajala nyayo, kila mtu anamkanyagia. Hebu tumia akili. Usiwe kama mtoto mdogo. Salamu Malkia. Naam wana kijiji wangu. Amani. Amani na upendo. Amani imepotea. Eti, mbona Malkia ana walinzi? Kwani haujui kama mfalme alitekwa? Alitekwa? Na anaonekana ana mawazo. Hapa kuna tatizo. Kuna jambo. Kuna kitu. Twende. Natumaini unawaza juu ya ujio wangu. Siwezi kuongea na msaliti. Unadhani kukimbia tatizo ndio kulitatua? Unapaswa kutambua baba yako ni mgonjwa sana na anahitaji uwepo wako. Kwani baba anaumwa nini? Alivunjwa nguvu na maadui zake. Maadui? Ina maana bado tuna maadui? Nifuate. Amani. Amani na upendo. Amani imepotea. Oh, amani. Amani we. Amani we. Amani imepotea. Oh, amani. Mipaka tunawana. Aizi imetufanya tumekuwa wanyama. Tamaa za ulizo ardhi zimeleta maafa. Tunamwagishana lazi, wingi unyanyapa, uchawi wa kutisha, manyanyaso ya mapenzi, ndugu nyanyapa. Mtetezi mtukufu, Himaya ya Maji Moto, nimekuja hapa mbele yako. Naomba ujitokeze. Naomba msaada wako. Mtetezi mtukufu, Himaya ya Maji Moto, nimekuja mbele yako. Naomba ujitokeze. Naomba msaada wako. Mtetezi mtukufu, Himaya ya Maji Moto, nipo mbele yako. Naomba ujitokeze. Naomba msaada wako. Malkia mtukufu, Himaya ya Maji Moto, nimekuona tokea mbali sana, ukivuka milima na mabonde bila vijakazi wako. Hivi unajiamini nini? Mtetezi mtukufu, Himaya ya Maji Moto, nimekuja mbele yako. Naomba msaada. Unaomba msaada wa nini? Mtetezi mtukufu, Himaya ya Maji Moto, mtetezi wetu ametekwa. Unakumbuka saa hizi muda huu
mbona umeshachelewa? Ulikuwa wapi muda wote? Unaona hiki kijiti? Ndiyo. Kimevunjika mara ngapi? Mara 2. Basi hivyo ndivyo ufalme wako ulivyogawanyika mara 2. Wakati unagombea kiti, hukujua kuwa una mpinzani mwenzio? Ndiyo mtetezi himaya ya maji moto. Sikujua kama kuna maadui nyuma yangu. Sasa je, kijiti kama hivi kilivyovunjika mara 2, kinaweza tena kuunganisha tena? Mtetezi mtukufu, himaya ya maji moto, nimekuja mbele yako. Naomba msaada wako. Naomba utusaidie. Hivi ndivyo ufalme wako ulivyogawanyika. Na ninaona moto mkubwa ukiwaka katika kijiji chako na ukiteketeza kila kitu. Mtetezi mtukufu, himaya ya maji moto, tunaomba msaada wako. Tunaomba utusaidie. Sawa, nitakusaidia. Mume wako atarudi na mtaendelea na maisha yenu kwa amani kabisa. Sawa? Ndiyo mtetezi himaya ya maji moto. Hebu angalia kule ziwani. Unaona nini? Naona ziwa. Unaona ziwa? Ndiyo mtetezi. Unaona ziwa lilivyotulia? Ndiyo. Basi ndivyo na ufalme wako utatulia. Mimi nitakusaidia na mume wako atarudi. Na mtakuwa na amani tena katika kijiji chenu. Asante mtukufu. Mtetezi mtukufu himaya ya maji moto. Asante kwa msaada wako. Sawa. Malkia mtukufu, himaya ya maji moto. Sasa unaweza ukaenda kwa amani. Asante. Nimekuja kuchukua. Kuna jambo la dharura. Kale kashuti kangu ka zamani alikonipa kaka wa Dar es Salaam, ndiyo katanipa umaridadi, ukumbini kote watanifahamu. Naomba ukipige pasi mke wangu, ila chunga usiunguze. Na kikao mimi mama, ila chunga usiunguze. Pombe tamu. Pombe tamu. Pombe tamu. Pombe tamu. Niongeze. Najua katika kijiji bila pombe mambo hayaendi. Bila pombe mambo hayaendi kabisa. Ndiyo maana mimi rafiki yangu huyu, ndiyo, lazima ninywe pombe, mambo mengine yasonge mbele. Pombe tamu. Nimeagizwa jambo moja muhimu. Unapaswa ukumbuke kazi ilokuleta. Na bibi amesisitiza uhakikishe unafanya ipasavyo. Binti. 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 Mkuu, ninaitwa, nahitaji kwenda. Sawa, ila zingatia maagizo.
Vipi? Unaumwa? Hapana, nilipitiwa na usingizi. Natumai una njaa sasa. Haina haja kujali kuhusu mimi, maana mimi ni mhalifu. Wewe sio mhalifu, bali ni mtumiwa. Ndio maana hakuna mateso yoyote unayoyapata. Hata kunifungia humu ni adhabu tosha. Maana mvua yangu, jua langu, na wadudu wote wote ambao wananiuma. Bado nataka kuaminisha nini? Basi nitakutoa, ila kwa ahadi. Unataka nini kutoka kwangu? Nataka ufalme wa maji moto. Pombe tam. Hakuna rafiki mzuri kama pombe. Nikinywa moja tu na kwa mimi msimu. Samahani bwana Kafinya, samahani. Shida ni nini? Sikia basi Mbugu nikwambie sawa. Nini? Sikia nikwambie sasa, hichi kijiji kimeshaharibika. Sasa unapopiga makelele hivyo, pombe tamu. Acha hizo ndugu yangu. Hichi kijiji kimeshaharibika. Sawa? Hichi kijiji sasa hivi kimeharibika. Hichi sio cha kwetu hichi. Ndio. Hapo. Nimetoka kunywa kapombe huko. Nimesikia Mtemi ametekwa. Sasa swali, ametekwa na nani? Sasa kumbe unajua ametekwa. Sasa afu unapiga makelele ndugu yangu. Hichi kijiji sasa hivi kimeharibika. Hichi kijiji kimeshabaki cha Maji Moto. Mtemi ana watu wengi wamemzunguka, walinzi, wafanyakazi wa pale. Kwa nini atekwe? Sikia nikwambie mwanangu, sawa? Iko hivi sawa? Yaani hichi kijiji kimeharibika. Mimi mwenyewe nilikutana na mzimu. Mzimu? Ndio. Unataka kusema mzimu ndio unaoteka watu? Sawa, mzimu. Hakuna. Kamzimu wako kakike au kakiume? Ni kakike, ni kazuri, ni karembo, akana hata chunusi. Ni kafupi afu ni kanene. Kana kamwili kidogo, ni karembo. Hapo. Karembo. Bwana Kafinya, wewe nakufahamu. Visichana vyote vya kijiji unavifuatilia, unavifukuzia. Unaogopaje kamzimu kakike? Unakimbia, unajikojorea. Ningekakutana nako, unakachumu. Unakachumu. Yaani sio kukachumu tu, unaweza? Ni katoto, si kakike. Ndio kakike. Unakachumu. Sasa wewe dina mabawa, kana mabawa yako kamzimu kana mabawa. Acha uoga Bwana Kafinya. Amani na upendo, amani imepotea. Oh, amani wewe. Prince, ina maana umekuwa mdhaifu kiasi hiki? Hapana mtabiri. Hapana nini? Umeiona hali ya baba yako? Ila sio makosa yangu. Ni makosa ya nani unadhani? Ni ya baba mwenyewe. Kimya wewe. Acha upumbavu. Kumbuka udhaifu wako ndio umehatarisha maisha ya baba yako na wana kijiji kwa ujumla. Baba alihitaji kunitoa kafara. Tangu lini mfalme akamtoa mwanae sadaka? Lakini yule mtu alinihakikishia. Kimya wewe, ni mfalme. Unapaswa kuwa jasiri. Amani.
damu nyingi za mwagika kwa kukosa maelewano, falme nyingi za tetereka kwa kukosa mshikamano, ardhi moja yatakazua bara, uchawi na undo umechachama, na muwanga baba, wize utusavire, muwanga baba, wize utusavire. Damu yaseseka kwa kuhurwa maelewano, damu yaseseka kwa kuhurwa maelewano, ardhi moja yatakazua bara.